Aje. Kuona leo. Kazi ya kuomba hizo mapigano tunatafanya. Ya nikita tunatafanya. Ya meso tunatafanya. Ya kata. We want Kimani Ichungw'ah at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. Tumekubaliana hiyo? Unajua huyu mzee amezoea fujo. Alitisha Moi, eh? Akaigizwa kwa serikali. Akazubua mzee wetu Mwai Kibaki, alikuwa mzee hataki mambo mingi, akamleta kwa nusu mkate. Akaenda akauzia Uhuru Kenyatta uoga. Ma, unajua Uhuru ni mtoto ya sera, akashituka. Akakubali handshake. Akakuja akatuangaisha. Sasa huyu William Ruto, rais wetu, ni mtu ya kuziwa uoga. Si ni chuma ya zamani. Na mimi niko hapo.